wakasimama pembeni kama wanaoshangaa. Umesema wewe sio kama wakuu Tanzania, usio kama wakuu. Huyu hadi hapa mimi imetosha. Huu ndo nitakao usuka mimi, sawa? Eh, ambao kwanza hatuwezi kuwalisha wananchi maji. Lazima wananchi wale wanatuma kina maji inatolewa tu na hiki. Yale yanabadilika kidogo yale yanakuwa kwa ajili ya afya. Unajua hii mpate yake mzuri lazima mpe maji kidogo. Kwa ajili ya afya ni kinyesi cha mbuzi cha mnyama ambaye mnyama huyu ali chemical wala nini mnyama anakula majani. Mama yangu Jesa alinifundisha hii kazi. Naomba mfundishe mtainiwa hapo. Uso mtainiwa huyu mkufunzi. Sio mkufunzi mwitimu. Mwitimu. Mkufunzi ni mwalimu wake alimfundisha huyu. Mwalimu wako ndo mkufunzi wako, master. Unaelewa? Makonge. Wewe ni mwitimu, umehitimu yale mafunzo walimu wako walikuja kukufundisha. Ila wewe ukiamua kuanza kufundisha na wewe ndio unaitwa mkufunzi. Bora mambo yaishi. Hapo lazima sikuzi alikuwa anakula hapo na choo. Subiri kaza wapi? Subiri. Yataisha. Tupo mrefu wangu. Hapa tumemaliza ile shughuli yote ya ukamwaji. Sasa huu tunauchukua, hii ndio sehemu yake ya mwisho. Sawa. Hii sehemu ya mwisho hapa miujiza yote tunaofanya tu hii. Nimeelewa hivi, nimeugeuza tu, nimeutwist, nimepata sehemu hii ya kushika hivi. Sawa. Alafu na ufanye hivi. Huyo baada ya hapo sasa ufanya hivi hadi mwisho. Kinachotokea hapo inakuwa ni kama tu mkeka, kitu ambacho watu wengi hawajui. Na huu sasa ndio ukichemshwa ndio inakuwa supu, na nyewe wasenge wote mlioitimu naenda kunywa hii supu. Baada ya mimi na kisu sio. Eh, nawaambia wa machizi wanaona kama utani. Na mwingine huu eti na huu hapa. Huo mnene, huo unaweza ukakatokata ukachemsha. Kweli sechi. Muona, hii ndio namna ya kusuka utumbo. Kwa nini chakula nawaambia ni wazee? Sisi mbafiki sisi tunaigizaga ya vitu. Sitegemeka kuikosa hii clip. Mkuli ya mtu mbao. Yeah, man. Yeah. Mfunza mama angu. Haa ndo wanajua nyama kuliko hata wa Masaya. Yes, sir. Yeah, man. Msusu wa utumbo duniani. Kama kwa demu wako na utumbo mrefu. Sawa mama. Kama wa demu wako. Uwa blaza medi frani hivi hafa nasuka utumbo ya ni. Mshaona kile kinachotokea? Huu ni utumbo, sio kamba, sio mkeka, sio nini. Wewe unasuka hiyo anko. Wewe ni ketu, hakikisha usikuse chini. Yeah, huo ni mtumbo. Bwana kama mkeka. Sio poa. Afanye kama na enjoy. Mamangu alifundisha bwana rahisi. Mamangu. Mamangu aliniambia rahisi sana kufanya hivi. Lakini watu wengi watashangaa hii sana. Kama uwezi mama yangu nilikwambia haya mambo tukifanya hivi yanaenda haraka. Umeona ulizungukwa na matozi wanakopa kushika mapi. Halo. Ah, lakini wanashika matozi. Matozi. Anko ushachelewa zoezi. Nimeonyesha mkeka unaposukwa kwa utumbo. Na wajabisha. Nimeonyesha mkeka unaosukwa kwa utumbo anko na wajabisha. Tunakubali. Matozi wamekaa wakileta ubitozi wa kusuka mavi, mimi nawasukia utumbo na wanakunywa supu nzuri ile. Ah, mama. Wewe unachemsha kama uliva kuna kamakati. Tafadhali kila hayo bwana. Ni kuona isasi hapa. Sawa, wajui kusuka hivi. Ah, mimi wewe utumbo mwandana kama huu. Chemsha wenyewe. Hauwezi kutosha kuna supu utakuwa kama wapi? Lazima uwe mnene. Ndio kwenye supu ukipimba unaonekana sasa huu ni utumbo. Mwangu wewe kweli mkuli. Ndio mwanangu na sio hivi. Wewe kweli mkuli au mkuli mzee baba? Na maji uliweka. Suka suka mzee baba. Hadi tu. Wakati mimi nasuka sasa kishenda usiingie chini. Yenye ya mama toza. Hadi kuangalia usiingie chini mnashinda. Mimi ndio nilokuambia hicho mkuli. Eh, sasa hicho ndio hivyo elewa. Huo unasuka hadi unaisha wote. Mkeka wa utumbo. Kata baba. Asa angalia eti nyongo hapa nimekuta wameitupa. Nyongo zetu ni za kichuri. Hawezi kuota kichuri sio na nyongo. Hawezi. Kwenye wasukuma. Sio wakuria. Wanapenda nyama kuliko wa Masai. Unajua kwa nini nimekuta ile mbuzi yuko hai kuliko nani anayechinja? Kwa sababu lengo langu baba kama hamna tuchinje kabisa. Hapo mimi nachinja. Wewe unani? Eh, wewe unachinja. Mimi nachinja. Kija kesho mimi nakata mbuzi kichwa na natulia. Unafukata kichwa. Eh. Kuchinja ni kutenganisha kiwiliwili na mwili basi.
Unachinja. Kabla ya dini tulikuwa tuli nyama. Ah, nyama zilikuwa zipo. Wanakula matunda tu. Kiwiliwili na wanakula matunda tu. Kichwa na kiwiliwili. Uongo. Tulikuwa tunakula matunda na mboga za majani kabla ya nyama. Uongo. Eh, kulikuwa na matunda na mboga za majani. Nyama wanyama walikuwa walivi. Baada ya kula tunda ndio watu wakalisha hadi wanyama, lakini kulikuwa kuna mboga za majani na matunda. Hii kazi si enjoy, lakini zamani mama akiniamsha kwa ajili ya kufanya shughuli kwa na fry sana. Mama dama unasikia huko? Anasema madama. Mama nani? Mama Egesa. Mangu yule anonilea wa Ukonga. Ah, yule wa Ukonga yule. Mimi yanko nilikuwa naamka saa 10 usiku kwenda kuwanya mambo. Oh, mwanangu bale mwanangu ni. Kwa hiyo mfano kama nywele unataka kusuka nywele unaweza kutengeneza kitaili. Sasa hiyo ndio mama dama sasa. Hayo mambo mimi si yule. Mambo ya nywele mama dama. Eh. Ah, si ndio ususi huo huo tu. Mwingine anaona kama na enjoy tu kufanya hivi. Huu hujakunjwa, huu umekunjwa. Au si? Kama hii kama iko hapa na inanga, hata nisikuiangalia, najua ni hii na inanga na hiyo hii na hiyo hii. Kama ni mazoea. Basio poa. Bozo. Lakini kwa sasa hivi naweza. Kaluminare. Ile ndio kwa taramu. Na mapepe na utumbo wenu kwa taifa yenu ndio unaishia. Bwana mjomba wewe hapa, mjomba sio mchezo. Eh, sio kwa. Achemka huyo kuma huyo. Ah, hasta la flasa. Tu hivi moyoni mko mnasema hivyo kabisa. Wala si mimi najua. Moyoni mlikuwa mshaanza kuhenda. Amalizi huyo tunamjua mwanetu. Sasa hapa. Kazaniki. Ndio. Hivi hicho kifupi cha fila ndio Philadelphia. Yeah, Philadelphia. Au na mwenye kwa mawili.